أداري كريم سان أكتم منز سيسي موية دكتور سامية أوي دار السلام أوي Ndugu mgeni rasmi, ndugu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wenzangu, tukiongozwa na kaka yangu Gavu, katibu wetu wa wilaya, makatibu wetu wa jumuiya mbalimbali, lakini zaidi wazee wetu wastaafu. Nimefurahika sana kumuona mzee Madabida. Nipata nafasi ya kufanya naye kazi. Nimefurahi kumuona Joketi, katibu mkuu wetu wa UWT. Nimefurahi kuwaona waneki, tukianza na mneki wa mkoa wa Dar es Salaam. Nimemuona mneki Mlao. Nimefurahi kumuona comrade na ndugu yetu mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nimefurahi kuona boda boda wa machinga. Lakini zaidi yote nimefurahi kuona Watanzania vipenzi wa Dr. Samia. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ninaweza nisipate fursa ya kuwa na mpangilio mzuri wa kuongea. Na hiyo inatokana na mambo matatu. Moja, ni mwaka wa tatu na miezi mitatu sijasimama kwenye podium. Lakini la pili, nimeelemewa na furaha. Kwa kweli nimeelemewa na furaha. Kwa hiyo naweza nikana nisipate bahati ya kupangilia vizuri. Lakini mjue ni ugeni utokao katika likizo ya miaka mitatu na miezi mitatu. Mheshimiwa mgeni rasmi, niruhusu nianze na shukrani. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, mwenye mamlaka kuratibu siku na nyakati za binadamu, aliyewapa ujasiri na matumaini na kumbebesha jina langu Dr. Samia na kulipeleka kamati kuu, hatimaye neki, na mwisho akalileta kwa Tanzania kupitia tangazo la chama. Namshukuru sana Mungu kwa afya njema. Namshukuru sana Mungu kwa kuendelea kukipa Chama cha Mapinduzi nafasi. Lakini zaidi ya yote kumlinda na kumtunza mwenyekiti wetu wa chama taifa. Shukrani zangu za pili ziende kwa viongozi wangu wa dini. Nimekuwa nikipata faraja katika kipindi chote. Nikiombewa, nikitiwa moyo, nikitakiwa heri, na wengine wakifunga usiku na mchana wakiamini kwamba Makonda bado hajamaliza analo kusudi la kufanya katika taifa hili. Na kwa sauti yao na kilio chao, wakiwemo wajane, wakiwemo wakina mama walemavu, wakiwemo makundi mbalimbali, hatimaye tarehe 22 ya mwezi huu jina langu likapata kibali tena katika taifa la Tanzania. Shukrani zangu za tatu ni kwa viongozi wangu wa chama. Wangeweza kusema Makonda hapana, lakini wakalipokea, wakaliridhia, na hatimaye ikawa wajumbe wote wa kamati kuu wakiongozwa na mwenyekiti wetu Dr. Samia, makamu wake bala ndugu yetu na comrade Ibrahim Kinana, kaka yetu na kipenzi wa wengi, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, comrade na kipenzi na mtendaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu yangu na kaka yangu Chongolo,
wakiwemo na wengine wengi, na hatimaye wajumbe wote wa NEC wakalilizia. Sina zaidi ya kusema asanteni kwenu, na kwa kweli na kwa hakika sitawaangusha. Ndugu zangu na viongozi wenzangu, hakuna asiyejua historia ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna asiyejua malengo ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna asiyejua shabaha ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mimi niseme leo moja tu. Iwe jua, iwe mvua, CCM ndio baba lao. Wazee wetu walivyoasisi chama hiki kikitoka katika muungano wa vyama viwili, lengo lake ni kumtetea na kumpigania mnyonge, mfanyakazi, mkulima, mfanyabiashara apate haki yake. Na kwa sababu hiyo, nikiwa msemaji wa Chama cha Mapinduzi, na sio tu chama, chama tawala, na sio tu chama tawala, chama kikongwe bara la Afrika, na sio tu chama kikongwe bara la Afrika, chama cha pili kwa ukubwa duniani, sauti ya wanyonge itasikika. Mheshimiwa mgeni rasmi, Dr. Samia ana ala zake nne. Moja yake anaongelea reconciliation. Na tangu niteuliwe pana nafasi ya kupita pita kwenye mitandao, soma maoni ya baadhi ya watu, wengi wanahamaki na wengi wanabashasha. Lakini wanahamaki wengi wao wanawaza tu Makonda ataenda kulipa kisasi. Wanaanza Makonda ataenda kufanya nini? Nimeona na wengine wanaanza kuwataja watu wengine, kwamba utaona sasa, usiemtaka kaja. Wengine wanasema haya, tumejifunza nini katika jambo la Makonda? Wengine wanasema haya, mbona siku hizi hatumuoni, kwa hiyo alikuwa amejificha wapi? Naomba niseme haya mbele ya hadhara hii, mbele yako mgeni rasmi, na mbele ya Watanzania wapenzi wa Chama cha Mapinduzi na wakereketwa, na mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi sina kisasi kwa mtu yoyote. Na asiwepo mtu yoyote yule akafikiri lengo langu ni kumkandamiza. Asiwepo mtu yoyote akafikiri wakati huu nitajitutumua kuonyesha mabavu dhidi ya wale waliofikiri wamenitenda mabaya. La hasha. Wale wote ambao mnahisi ya kwamba kuna jambo halikuwa sawa, mimi naelewa Mungu aliwatumia kunisaidia kumjua Mungu zaidi. Naamini Mungu alinitumia kunifanya niwe mnyenyekevu zaidi. Naamini Mungu aliwatumia ili kuniandaa kwa kazi kubwa zaidi. Msiwe na hofu, kwangu nyinyi wote ni watumishi wa Mungu. Kwa wale wataalamu wa maandiko watakumbuka kazi aliyofanya Farao katika safari ya wana wa Israeli. Watu wanaosoma haraka haraka Biblia wanaweza kafikiri Farao alikuwa ni mtumishi wa shetani. Lakini Farao alikuwepo kuchochea kusudi la Mungu dhidi ya wana wa Israeli. Ninaamini nyinyi mlikuwepo kunisaidia nifikie mahala patakatifu, patakatifu kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Naomba ushirikiano wenu. Ninaomba umoja wenu. Na wala Dr. Samia hajaniteua kuja kuhangaika na mambo ya Makonda. Amenteua kuhangaika na itikadi uenezi wa Chama cha Mapinduzi.
na wala Dr. Samia na kamati kuu haikukaa kwenye kikao kumtafuta mtu wa kwenda kulipa kisasi. Dr. Samia na kamati kuu walikaa kutafuta mtu atakayeongeza nguvu katika kujenga imani ya Watanzania kwa Chama cha Mapinduzi. Na wala neki haikulizia ili mimi nije nipambane na mambo yangu binafsi, hapana. Mambo yangu binafsi yanaishia getini kwangu. Nikitoka nje, itikadi, uenezi na mafunzo ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa sababu yeye ndio mtaalamu wa falsafa ya reconciliation, ninaamini tumeshasameheana. Ninaamini tumeshaungana. Kazi iliyoko mbele yetu ni kukipa uhai na kukijenga chama chetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninajua Watanzania wanafuatilia kupitia vyombo vya habari. Na wengi wana shauku ya kujua leo Makonda anasema nini. Na wengine wameenda mbali zaidi wakasema tuone dira yake. Wengine wakataka kuona maono, malengo na shabaha ya Makonda ni nini. Naomba niwadokeze. Hakuna maono ya Makonda. Kuna maono na malengo ya Chama cha Mapinduzi. Tunayo ilani yenye zaidi ya kurasa 300. Ambayo jukumu letu sisi ni kuitekeleza na kuieleza na kuwapa wananchi waamini ya kwamba chama hiki kinafanya kazi kwa malengo na makusudi ya kuwakomboa na kuwaletea maendeleo. Kwa kama kuna mtu aliwaza Makonda atakuja na mambo gani, sina ya kwangu, ninayo ya Chama cha Mapinduzi. Nayo ya Chama cha Mapinduzi yanaongozwa na Dr. Samia, ambaye yeye ndio mwenyekiti wetu na mtendaji mkuu ni Comrade Chongolo. Kwangu mimi ni kupokea na kuja kuyasema kwenu. Kwangu mimi ni kupokea na kuyatekeleza. Mimi kama na mawazo nitayatoa kwenye secretariat. Na mwenyekiti wetu wa secretariat ni Chongolo. Na bahati nzuri nimepata bahati kufanya kazi na mtu ninayemfahamu. Mtu ambaye nimefanya naye kazi nikiwa mkuu wa mkoa, yeye mkuu wa wilaya. Yeye anajua speed yangu. Na anajua uwezo wangu. Na mimi najua upendo wake. Na anajua uimara wake. Kwa combination hii nina uhakika CCM itatoboa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nina mambo mawili tu ya kuchomekea. Mawili tu kabla ikikupendeza. Dar es Salaam oye! Dr. Samia oye! Kama ikikupendeza, mawili tu. La kwanza, Chama cha Mapinduzi ni sikio la serikali na sauti ya wananchi. Kazi yetu ni kusikiliza kwa niaba ya serikali na kusema kwa niaba ya wananchi. Wananchi wanapokuwa na matatizo, CCM inalo jukumu la kusikiliza na kuyabeba kuyasema kwa serikali. Wananchi wakiwa na manunguniko, wakiwa na huzuni, ni jukumu la Chama cha Mapinduzi kubeba huzuni yao, kubeba matatizo yao na kuiambia serikali iyafanyie kazi. Naomba kutuma salamu kwa mawaziri wote. Naomba kutuma salamu Naomba tutue kidogo kwa ajili ya ibada.
Dar es Salaam oye. Mungu oye. Kazi ya Chama cha Mapinduzi ni kusikiliza, kwa kuwa sikio la serikali, na kusema kwa kuwa sauti ya wananchi. Naomba nitumie fursa hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kutuma salamu kwa mawaziri wote, kwa wakuu wa mikoa akiwakilisha huyu hapa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa watendaji wote, ya kwamba pale patakapobainika hamjafanya kazi yenu kikamilifu, chama hakitasita kuchukua hatua. Bahati nzuri tunafahamiana, sitakuwa tayari kuwa msemaji wa chama ambacho kimepewa dhamana na wananchi na wanaomsaidia mheshimiwa mwenyekiti wanashindwa kutekeleza, nisimame hadharani kusema uongo. Hapana. Kila kiongozi wa serikali atabeba msalaba wake mwenyewe. Sijahifadhiwa miaka mitatu na miezi mitatu kusema uongo. Sijateuliwa na Chama cha Mapinduzi kusema uongo. Na katika kiapo chetu kiko wazi: fitina, uongo, uzushi si sehemu ya CCM. La pili, haki huinua taifa. Chama kimepewa dhamana na wananchi, na chama kikaamini kwa kuunda serikali, ni hakika kiongozi yoyote atakayebainika na chama kikajiridhisha naye, mambo mheshimiwa Gavu najua. Tumesimamisha hapa kwa kuheshimu ibada. Inajulikana kabisa huwezi kumuona muumini anaingia msikitini na viatu. Kiongozi yoyote atakayezembea, chama kitachukua hatua bila kusubiri, kwa sababu ni wajibu wetu kukilinda, kukitetea na kukipigania. Taifa hili halina upinzani. Naomba mnisikie. Tanzania haina chama cha upinzani. Tanzania ina watoa taarifa waliojikusanya katika jina la vyama. Sisi moye. Ukimwona Tundu Lissu anaongea, sio chama, ni mtu tu anatoa taarifa. Na wakati mwingine taarifa anaweza kuitoa, inawezekana kabisa ikawa imetoka kwenye chanzo ambacho sio cha ukweli au sio cha uhakika, lakini kwa sababu ni mtu wa taarifa, kazi ya chama chetu ni kuzisikiliza zile taarifa zao, na baada ya kushughulika na mtu wa taarifa tunashughulika na aliyesababisha hizo taarifa kutoka. Naomba niseme tena ili uweze kuelewa. Kwa mfano, anaweza kusimama kiongozi yoyote wa chama cha kutoa taarifa akatoa taarifa ya kwamba umeme umekatika. Jukumu letu kama chama ni kushughulika na anayekata umeme kwa wananchi wetu.
huyu ametupa tu nini? Taarifa. Kwa hiyo naomba niwahakikishie wanachama